Hi everyone, karibuni katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Rebecca Dorothy. Na leo ningependa kuzungumzia kuhusu utapeli unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuwa wakitapeliwa kwenye mitandao ya kijamii, especially nadhani ni Facebook. Mimi mwenyewe binafsi nimeshapata message za wadada watatu. Wawili walikuwa wananiambia kwamba wametumiwa parcels zawadi. Na huyu mmoja yeye alikuwa ananiulizia kwamba amepata mzungu na huyu mzungu anataka kumwalika aje, kwa hiyo anataka sio amtumie hela ili aweze kumtengenezea visa. Na kama nakumbuka vizuri, hawa dada wawili wa parcel nikamwambia kwamba wao ni matapeli, hakuna, yani umeelewa? Hakuna parcel, umeelewa? Hakuna mtu ambaye anataka kutumia vitu vya thamani za namna hiyo. Hata huyu mdada mmoja kwenye visa naye nikamwambia angalia, na huyo watakuwa ni matapeli. Utapeli huo unafanywaje? Utapeli huo unafanywa, mtu anakuomba, mwanaume anakuomba urafiki kwenye Facebook, unamkubalia. Ukishamkubalia anaingia inbox straight away, moja kwa moja. Anakutumia message ya kukusalimia, anakuuliza jina lako, anakuuliza unakaa wapi, anakuuliza, anaweza kuuliza umri wako, anaweza kuuliza kama umeolewa, uko tu single au wewe ni mwanafunzi, yani anaweza kuuliza maswali yoyote yale. Baada hapo na yeye anaanza kujieleza kwamba na yeye ni jina lake, anakuambia nchi anayoishi. Wengi sana wao wanapendaga kutumia, wanaishi London au wanaishi USA au wanaishi Dubai au wanaishi Uturuki au wanaishi China au wanaishi German, anaishi Canada, anaishi Italy au anaishi Denmark au hata Sweden. Na mara nyingi hata sijua hizo namba huaga wanazipata wapi, au kuna watu ambao wako nje labda wanaregister simu, wanachukua simu kadi alafu wanawatumia, wanaziweka kwenye WhatsApp au wanaunganisha WhatsApp wakiwa katika nchi za nje and then wanazitumia wakiwa Afrika. Manake wasana wengi wanakuwa kwamba wanawaamini kutokana kwamba na namba zao zinaonyesha kwamba umeelewa ni watu ambao kweli wako nje ya nchi. Basi matapeli hao mkishaanza kujuana na yeye anaanza kujieleza, yeye anaishi nchi fulani, labda anaweza kuambia kwamba ana familia na watoto, lakini mara nyingi huwa wanapendaga kuoa wake zao. Mara nyingi huwa anasemaga nilimeoa na nilioa, nilikuwa na mke wangu na nina watoto, lakini kwa bahati mbaya mke wangu amefariki, labda amekufa kwa kansa au amefariki kwa ajali ya gari. Wengi sana huwa wanapenda kutumia ajali ya gari. Kwa hiyo tu niko mimi mwenyewe na watoto, niko busy tu na kazi na watoto, kwa hiyo sasa hivi nadhani kwamba niko tayari kutafuta unaelewa mwanamke mwingine ambaye ataweza kumreplace mke wangu, mwelewa, tukaishi pamoja na kulea watoto. Sasa basi wanaume hawa mara nyingi sana huwa wanakimbilia kwenye kugawa email address. Anakutumia email, anakupa email address, anakwambia tunaweza tukawasiliana kwa zaidi, yani na kwa haraka zaidi kutumia email address. Basi mnaanza kuwasiliana kwenye email address. And then sasa wewe unakuwa, kwa sababu nawasiliana mara kwa mara na kutumia ma message ya kukupetipeti kwamba nakupenda sana, umeelewa, aisa akasubiri mpaka umeelewa labda uje uhamie na muishi wote, umeelewa. Kwa sasa nawe unakuwa na ile, umeelewa, unaanza kuingia stand line kimapenzi, unaanza kuingia sadip kimapenzi kwamba kweli huyu mtu, umeelewa, yani ananipenda na mapenzi ya dhati, anataka niende nikamjoin huko Ulaya, tumeelewa, tuendelee kulea watoto wake. Kwa hiyo inaanzaga yani inakuwa hivyo. And then sasa baadaye labda wewe kwa sababu sasa umeshaanza kuingia kwenye mapenzi, au hata yeye mwenyewe katika yeye anaweza kaanza, uwe unaweza kaanza. Ukamwambia basi naomba una namba ya WhatsApp, tuwasiliane kwenye WhatsApp. Mara nyingi wanakwambia yeye ndio una namba ya WhatsApp, anakupa namba ya WhatsApp. Na kwa namba ya WhatsApp unapoiangalia namba yake inakuwa kabisa ni ya nchi ya nje, nchi za nje, sio namba ya Afrika. Basi lakini anapokupa namba ya WhatsApp anakuwa na masharti. Sharti lake ni moja tu, kwamba ukimpigia simu ukiwa mnawasiliana, mwasiliane kwenye simu ya kawaida. Huwa hawapendi video call. Kwa hiyo mnaendelea kuwasiliana, mnaendelea kuwasiliana. And then next anakuambia kwamba kuna zawadi, nataka nikutumie zawadi. Labda anaweza kukuuliza birthday yako ni lini, au anaweza tu akaamua tu kusema kwamba mpenzi wangu naelewa, yani kwa sababu niko kuzinga nje, kuna vitu vizuri sana umenielewa, kwa hiyo ningependa nikutumie zawadi, nataka nikusurprise na zawadi. Wewe uko unasema eh, hey, yaani zawadi gani mpenzi wangu nataka kuitumia? Basi wao mara nyingi waga wanakuja na kwambia nakutumia zawadi ya simu ya iPhone, na kutumia laptop, na kutumia viatu, na kutumia
handbag ya designer, na kutumia saa ya mkononi, na kutumia nguo unavaa size gapi, viatu, yani waga wanakuja na vitu vingi tu, umeelewa? Basi wakishakwambia hivyo, unaelewa, anaanza kuuliza jina lako kamili, namba yako ya simu, umeelewa? Baadaye anakutumia sasa email ambayo ina invoice ya huo mzigo kwamba ameshakutumia, yani umeelewa, utaupokea Dar es Salaam. Sasa anaweza taka kudanganya kwambia katika huo mzigo nimeweka hata dola, umeelewa, dola 1000 au dola 5000 ndani ya huo mzigo, ndani ya hiyo parcel. Basi anakutumia invoice ambayo ukiangalia unaweza kuamini kwamba umeelewa ni kweli huo mzigo umetuma, lakini inakuwa ina jina lako, inakuwa ina namba yako ya simu, anaweza kaweka PO box yako, umeelewa? Na anaweka thamani labda ya hivyo vitu alivyokutumia na gharama sio za kukutumia, umeelewa? Sasa basi anaweza kakutumia message labda jioni ya leo kwamba amekutumia hivyo vitu. And then wewe ukaamka asubuhi na shamla shamla mizigo inakuja, sio itakuja siku ngapi? Anaweza hata nyingine akaacha labda siku moja ikapita au siku mbili ikapita. And then baadaye baada ya siku mbili au siku moja kupita, wewe unapigiwa simu. Kwamba mtu anakupigia simu, anakwambia, anakupigia simu akiwa Afrika, anakwambia kwamba wewe ndio fulani fulani, ndio mimi, anakwambia kwamba kuna mzigo wako hapa umetoka hapa nchi fulani, unatakiwa uje uchukue, lakini mzigo huu umelipiwa nusu, unatakiwa kuja kuchukua umalizie hela. Kwa hiyo unatakiwa utume hela ili tukuletee mzigo wako au uje uchukue. Sasa na wewe kwa kuwa ndio hivyo, yani umeelewa, una kihelele chako huko, sijui ndio unaelewa, unaanza kwamba yani kuna iPhone, sijui kuna vitu gani vitu gani, handbag za designer, viatu, sijui nguo. Kwa hiyo unakuwa na wewe una shauku, yani umeelewa. Kwa hiyo wengi wao saa nyingine huwa wanatuma hela, umeelewa, kwa M-Pesa, sijui Tigo Pesa, wanatuma hela. Ukishatuma hela hiyo simu tena unaamua kuwapigia kwa kwamba yani nimeshatuma, mmezipokea. Ukijaribu kushatuma tu hela, ukajaribu kupiga tena hiyo simu haipokelewi tena. Yaani ndio inakuwa basi, anakuwa ameshakublock kila mahali. Hata ukija huko Facebook au mpaka mlikuwa mnaanza kunani kuwasiliana, unakuta kote ameshakublock. Kwa maana hiyo unakuwa tayari umeshatapeliwa. Sasa basi mimi naomba tu nikueleze. Mtu yote ambaye unakutana naye kwenye mitandao ya kijamii, akakwambia anakutumia zawadi. Jamani, mtu anayeamua kutumia zawadi, zawadi huwa zinanunuliwaga bure, mtu anaamua kujitolea. Na kwenye zawadi hata siku moja mtu anaweza kukuambia kwamba nimelipia nusu, wewe uende ukamalizie nusu. Kwani wewe hiyo zawadi ni sawa kama unainunua tu wewe mwenyewe, si ndio? Sasa huyo mtu anakutumia zawadi au hiyo zawadi wewe unajinanilia wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba sana yani muwe makini. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anaweza hakujui amjai kuongea nile kusema kwamba muonane sura kwa sura. Hakuna mapenzi ambayo anaweza kaendeshwa mtu hamjaonana, yani mna mapenzi kama ya majini. Jini manake haumuoni, kama mapenzi ya kishetani, haumuoni mtu, mnawasiliana, umeelewa, anasema anakupenda, sijui kitu gani kile, yani kwa sauti tu unakuwa umeshamwamini mtu 100% kwamba nimeshapata mwanaume, nitaenda Ulaya, sijui atanipangishia nyumba, sijui atanifanyia kitu gani, sijui nitajifunza tena kuendesha gari, yani unakuwa una imagination nyingi kubwa, wakati hakuna kitu kama hicho hapa duniani kinaweza kutokea. Sasa basi mimi naomba tu nikupe tips mbili. Tipi ya kwanza, yani hii ni rahisi zaidi yani. Wala hata una haja ya kuendelea kumwangalia mwanaume kwa kipindi kirefu, umeelewa? Mpaka akakuchota akili kaja ukatapeliwa. Yaani nani moja ya kumgundua kwamba huyu mtu ni tapeli. Mwanaume yote anayekuomba urafiki iwe Facebook hata iwe uko Instagram, akiwa ameweka picha yake ya mtu mweupe, awe mzungu, awe whatever it is, yani awe mwindi, awe mshombe shombe huko, akikuomba urafiki, kabla hujamkubalia au hata wakati unamkubalia, kitu cha kwanza cha kwenda kuangalia, anaenda kaangalie friend list yake. Je, au friend list yake yeye huko ameweka picha ya kizungu? Marafiki zake kwenye hiyo profile yake, je, ni wazungu wenzake? Unaenda kwenye profile ya mwanaume ameweka picha ya kizungu, ukiangalia profile yake ana watu karibia 50 au 100 au hata 60 au hata watu 10 yuko 20, wote weusi. Huyo sio mzungu. Huyo sio mzungu. Huyo ni mweusi mwenzio. Kwa sababu mzungu yoyote yule, hata kama ndo anakutongoza, lazima utakutana na marafiki wote ni wazungu. Yaani kama ndo ameanza kutongoza, yani kama ndo umejipatia hiyo bahati, basi utajikuta kwamba urafiki amekuomba labda ni wewe peke yako, lakini waliobakia wote wazungu. Na pia
na hawa wazungu kwa profile nyingine wanaweza kwa wako wajanja ukakuta kama mwanamume ameweka picha ya kizungu afu profile yake na wazungu. Mara nyingi matapeli wa namna hiyo ndani za profile zako utakuwa umeweka majina mengi ya wazungu lakini mapicha ya watu kama wa China huko, yani umeelewa nchi hizo za ambazo hata hazieleweki. Hiyo nayo kuwa makini, ukiona tu hivyo unajua kabisa hapa ni mtapeli. Kitu kingine, mtu anakuomba urafiki eh, anakupa masharti ya kwenye namba yake ya WhatsApp, anakupa masharti kwamba tusipigiane video call, huyo ni tapeli. Kwa sababu huwezi kwenda kwenye mapenzi na mtu ambaye kila siku unaongea naye lakini mtu hataki kuonesha sura yake. Kwa maana hiyo basi hiyo ni mwizi au ni tapeli. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu wa kawaida, umeelewa, ambaye anaaminika, lazima angekuwa na shauku ya kukuona, umeelewa? Yaani muonane hivi. Eh? Hawezi tu akawa kila siku anakutumia tu picha na wewe unaamini. Kila siku anakutumia picha tu na wewe unaamini. Mwingine anaweza taka kutumia picha amevaa kikaptura huko au yuko uchi whatever it is. Lakini kama kwani unataka kumuona, muone kabisa, yani hivi muone. Kama unaongea kabisa na yani unachat na mtu kabisa yule mwenyewe. Yaani personal. Eh, niko nyumbani, unaona kabisa yuko nyumbani na watoto wake wanakimbia kimbia. Sasa hapo ndipo utajua kwamba unachat na mtu, umeelewa mtu mwenyewe. Lakini mtu anakutumia tu picha na unaingia mkenge na 100% mapenzi yote unayamwaga huko. Ulikuwa umeolewa mume wako ndio hivyo umeelewa, unaanza sasa kumfanyia vituko. Ulikuwa una mchumba ndio mchumba unavunjika. Ulikuwa sio na boyfriend ndio boyfriend unavunjika. Maana ndio umeelewa, unataka ukoleze huko ili uondoke huko Afrika, umeelewa, uende nchi za nje. Jamani tuweni makini. Basi mimi ni hayo tu machache nilikuwa napenda kuelezea. Tukutane tena next time. Bye. Bye.